kompyuta na muwe. Chimbo ino busungo bache. Nkoye mkoye. Sagala na kudamu kwa kumuganda wu. Chia shigenda maso. Mkani, amenyo umutima. Atia. Mula sinna kute. Mwacha numia watu. Chichogeza kwa kumama. Huh? Eh? Chichogeza kwa kumama. Mpuli na nenaku. Chichi. Huh? Mchama zima, mkwati demu wenzi, eh? Oh. Misana gano, alina haba sajia. Mula na olimpa, eh? Tetisoboka. Sima, isima ya yetu ndakati. Na ye mula, vikambo chivyo yogela. Ku street, alina haba sajia, yele nze. Obadechi? Eh? Nze siku tegela. This is not good. Mugambe, nze tadamuna kunese mbeleza, shitegela. Mula? Ani gomani, huh? Say this, you want? Ani gomani, that's